Mwema na maje, jena mwema demu ya gambi, mbapu wa intalo wanangako, ya ina waderanga, okuru wanategaba mani. Chitufu. Okutu ya natakuba kola. Bweshiri. Okutamira, takuba kunywa njimu. Elaba mugambe kona virus ya Uganda jimuje uwalaji. Wakati yo msaji yo mnamaji yo mwamagezi chiku. Kwa yogele vitu vya usiru, ngata msaji yo. Mnamaji mugambe vya yogele lako. Bamu zala mnamaji. Haa. Akina fila mmaji. Haa. Taina chikache. Adeyo mchikache vonava kuwa masasi wafe. Alioka jatu gambe information yoyo. Wabata nabata. Atulimbe taso atumala mu Uganda. Bwechiri, tuja kufana ye. Mnamaji tuja kufana yewe. Gwabanga agamba. Mbuye mnamaji yogela President Museveni. Tumugambe asoka deye wabwe mchika. Ato kuva kumuzukuru. Na abantu bene bazade wa maloba malayo alioka ande kufi.